Madame ni wanao nakam. Kuna Trufena, Petronila, Agatha na Samantha Joy. Samantha ni wangu. Samantha ni wangu. Wanani. Wewe utachukua Agatha, wewe utachukua Trufena, Trufena ni chukua Petronila, wewe utachukua Samantha Joy. Samantha. Na utazana aje na Odem na ni wanyali. Tulia bro, huyo nenda kumsaidisha ni kibetika. Na bro, bila bando, si yani unachukua demu na mwingisha box bila ngeli au mistari. Bro, ndo Petronila. Ndo Petronila. Ndo Petronila. Bro, Agatha. Samantha. Samantha, yeah. Samantha, yeah. Pass.